yangu naitwa Stanley Mwangi. Mimi ni mkaaji wa hii kijiji ya Kiamtesia. Na bado mimi ni member wa muungano Kiamtesia. Nimeweza kuingia hii muungano 2007 na muungano tulisiwa hapa na shirika nyingine inaitwa Pamoja Trust, ambayo walituonyesha vile tunaweza shikana sisi na tuweza kutetea kijiji yetu. Na tangu tuanze hiyo shughuli tumeanza kuona matunda juu. Kuna wadosi kadhaa walikuwa wanatarajia kutubomolesha hii kijiji, lakini sisi kama muungano tumeweza kuitetea na tumefaulu. Hatuwezi tukasema tumeshindwa, na bado tunang'ang'ana mpaka tuwe sasa na document zile zinastahili. Sasa tumekamili hii area yetu.